Allah subhanahu wa ta'ala iwe idi hii idi ya khairi, idi ya baraka, vile vile inawahusisha kwa dua mahujaji baitillahi ta'ala haram, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakabalie hija yao, iwe hija itakayo waingiza peponi bila hisab. Allah watakabalie na awajalie katika khairi dunia wal akhira. Vile vile nasema Eid Mubarak wa kullu amin wa antum bi khair, yadan bi yadin ila janna, mkono kwa mkono hadi peponi.